أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين، وسلام على عباده المرسلين، أما بعد، وسلم تسليما كثيرا. جمينا حديث رارو زميلي حديث زمتروم ديركت yenzima ngiyo harimwa ya sahihu targhib, yenzima ngiyo harimwa ze hadithi za Bukhari na Muslim na Ibn Majah, yenzima ngarjo wona harimwa hadithi al-Qudsi, hadithi raru na mzoni mninkenizo haina mru ya zirishie zinjoro honi hae ngeni mwambieni yeduwa ni namna ya utowa emasibu watukufu usiku wa leoni. E hadithi ya mwando ngamiandiso direct gamandiso e hadithi ya mwando mwishilie hadithi al-Qudsiyul Jalil. E hadithi al-Qudsiyul Jalil ngayirongo zao sonsi pia au ngayirongo zao ngayambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yajma'u as-sabirina yawma al-qiyamati fi shajaratin tusamma shajaratul balwa wa hunaka yawma al-qiyamati hunaka dhillun mamdud. Mnyezi mgungu joka utanganya owanru wakawona izetabu ne mabaya ne mashaka ne zembwade ne zekalite za tabu duniani. Gujo watanganya ntwa kiyama harimwa bahanu walio mri wambawo shajaratul balwa. Woti mri hamande miri ya dunia ni inu. Shawo mri speciali uambevoni. Umri uwa ujoka ubali wa uje uhansi wa harimwa plasi vobangu ni kiyama. Umri makhsus yoti miri hamande miri ha ukausukuo kabati mlima kabati miri itoti mbevon mbevoni huo miri basingabo umri makhsus ujo ubali wa rangu mbevoni uje uhansi wa mbaba hanu harimwa ye plasi ya vobangu ni kiyama. Owanru wakawona ye mabaya duniani, wakawona ne mashaka duniani, wakawona neze problemu, neze maradhi, ngwajohu njiliwa yavo, ikaisa wa unjiliwa, ya hadithi al-Qudsi ngambao, ahlul balwa, yujma'una fi shajaratin tusamma shajaratul balwa. Allah, Allah. Watu wakawona mabaya na tabu nyingi duniani vanu wakona mawondo. Wakone siwa mawondo, wakona mawondo na souffrance. Souffrance ya maisha. Souffrance ya huwana. Souffrance ya huwanro umahao. Souffrance ya huwanro ashahao. Souffrance ya mabwade na maradhi. Souffrance ya heze famiza hao. Souffrance ya huhayati wa hao. Haina wakati tabu na mashaka. Lewe mrumme katujuaje, yelewe mrumme hafanyaje, yelewe mwana hafanya, lewe mzadze harengwa ni problem, lewe wana maradhi, lewe mzadze gemwade, lewe diabeti renge hula, lewe hasino heya, lewe bala mzadze hende, lewe mrumme nge harengwa mashaka, lewe mrumme abe kwa hula, lewe mrumshabe kwa hula, lewe problemu, lewe nyumba hadungwa, lewe katina maye, lewe tolo hazini, lewe katunda nyumba ya ugeshi, lewe problemu, lewe ja... Zetabu hizo pia hakawiyenshi harima wanru wambawu ahlul balwa. Lewa halolo ya mrumme hamone sama wando na tabu gata haro genzahe waja mrumme mruaji. Hamone sama wando na problemu na tabu na mashaka na umsiji na humrandati hirwata basi. Lewa waja wasatena hamranti waja wazla mrani tabu na mashaka. Lewa mrumme wale ende hula ende adungwa ende hula adungwa haone sama wando na tabu. Lewa hazawana waja zirewe waja mendikape katusula la katusiwa hazali waze ndikape zila gekarima zetabu zile ngutsore mwana yesi haye roye rendaje yemhosa yemlekeza yemlisa katsujwa henda hazini katsujwa ulamba hindu hazali wazindika pezila tabu na mashaka. Lewa mzadza hake karimwani mabwade hakantswa kula pitali siromu na tabu na shida na problem mashaka menja sihula sihula mbabahe problem hula mzadza hake mkwanzwa sehula mkwanzwa yani mashaka menji ya dunia ni ya mrenge zetabu za dunia ni zimrenge. Mnyezi Mungu hamba ahlul bel wado wanru wakawona mabaya na tabu ya maisha na uhayati
بس منيز مغنغو رمبيو خرمي حديث القدسي الجليل أو كما جاء في الحديث القدسي يجمع الله أهل البلوى في شجرة في شجرة تسمى شجرة البلوى فيقول لهم الله منيز مغنغو جوة سنغانيو خرمي بلاسيو يمواو شجرة البلوى mri waho wakawone mabaya duniani neze tabu neze souffrance fayakulu lahumullahu mnyezi mgungu joka henda yende ya wambie ya ahla albalwa enyi wanruma wona tabu na mashaka imwanaka kuhumbe habushini hende hawono souffrance ya mahamira rumahamine iliyafanye msafara Utabika no sano heya no tsaha 2 francs na utsaha 20 euro na 30 euro umbeshe imwana kwa kaiwa wono tabu na shida umbeshe ya sayero keja tosha uhano siha imwana kumbeka Egypti hende kwa wono tabu na mashaka na problemu shihu na jana na mashaka hakaiho senka ilumangalie umfanyi msafara imwana kwende ikwenda sufre halala upareni halala nziani halala harimaze metro yotabu ya ulibamba nyumba imwana kwa kaiho kakarima tabu huhea no siha katabasi senka na siza ilum Usaidie mwana, usaidie mwana maho, usaidie mwana mshoaho. Tabu za wana, tabu hula irenge, mzadze hunu ngonzo mwangalie, mbaba ngonzo mwangalie, wana ngonzo mwangalie. Marathi zirenge, maufijo ya mwana hafu, ya mwana harengwa. Yani tabu, wala hafungwa, hoprizo, ya mashaka ya unjia, fulani harengwa, hafungwa, hawa mwana wangu, haredeje tijimu. Tabu mzadze, tabu na mashaka. Wala menye gari la wandu huja huparo wala fanja huja urengwa ya Allah zetabu izo pia mnyezi mgungu joka uwarongoza ya wambie ya aghlal balwa enyi wandu mwaona tabu za dunia ni na mashaka na mabwade na sufransa ma betalaitukum ligawanikum ala nnas لا إله إلا الله أورونغو وما كلمة ينوندو رب العالمين ميزمك ما ابتليتكم على الغواد ما ابتليتكم غوانا على الناس نجمنك نزت أبو زيلا يوكاتك حنزاني مباتسني عيبو يا الله Tamvani problemu zile ukavale tsako wavenza. Tsawavani problemu zile ukavale ni tsaka ni moneshe ni maondo dunia ni tisaka na mbani njema. La. Mabutala itukum hawana na ala nasi. Njaminka niye mabayane mitihane ile ukavala tsika humpuwa ni sheo. Awubala tsika humsisane ntini. Awubala njaka hanza mkayenro hamando wakayandro. Mkaye tranquili hamando wakatranquili. Mtsikane tabu hamando watukana tabu. Tijojwa ni mninkenizo. Uwanahanyu watiwone souffrance. Uwanraumahanyu watiwone souffrance. Uwadzadzahanyu nuwabayahanyu watikane maradhi na mabwade na souffrance. Tijojwa ni mninkenizo haukami mnyezi mgunde uniko wanrupia. Minde utowone niko wanru. Njaju wa mrumaho tijojwa ntiminika wade mrumaho wado sufre wejusa noheza. Ya mrumshaho njojwa ntiminika wade. Njojwa ntiwa niketabu. Njojwa ni hunike nyumbani hunike. Izo pia mnyezi mgutu njojwa ni hunike au ni mninkene. Shema na mzililia ni natuminkani. Na mhansi ni ili mwone tabu, neze tabu zila tika uzijua, tika uziona. Ne mashaka ya lati mnikani tika uyawona neze mwade zila, vale mana na mnikani ze problemo zila ne mashaka neze mwade ne mashaka ya la, njaka nzani msiseni tinini msijinini la, eza jirinde. Mnyezi mgungu jomba mabutala ituku muhawana na ala nas. Walakin, ibutala itukum. لهذا اليوم
Allah, Allah. Emana na mwonesa ni zetabu zila dunia ni nemasha kayana. Ejirani ya urenda nai wala tikauziwa na tujojwa nizizie. Olenda ufangilaja wala ukazanrabu wala urendeja uheziwa. Tabu na mashaka ukazanrabu uheziwa usisiwa utabiha. Matabu na mashaka. O wana efa mipea problem. Mwezi Mungu ambe mana na mnika ni zetabu zila pia. Lihadha liyaum. Yobjektifu leo. Yobjektifu leo ntihu ya kiyama. Allah. Yobjektifu ya heze sufransi na mnikani zila neze fami no mohanyo. Noa na noa mzaya nize sufransi zila. Zila ti mnikani hasibabu leo usiku wa kiyama. Ya Allah. Hele usiku wa kiyama izarendendi. Nyezi mgungu rambari mwela hadithi lkodzi. Gujo wambia, faliyawm, la ansibu lakum mizana, la ilaha illa Allah, la ansibu lakum mizana, wa la hisab alaykum, ولا حساب عليكم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب الله الله يا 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 الله Mnyezi Mungu chowambia ukana zetabu mwaziwa na dunia nine mashaka nezembo adene zetabu za wana za mrumme leo problemu leo mashaka leo ja. Ze sufransi zila pie mana na mnika nizo hasibabu leo. Eya mwando ni mnika, ema mwando hindi. La ansibu lakum mizana. Ntumhanti zani balansi ya uvima izo mwafanya. La ilaha illa Allah. La ansibu lakum mizana. Ntumbi miyani zenje manezembi. Nintumtia nuharimwe listi ya huwa nadamu. Wavimi wawo zenje manezembi. Nini ntumbi miyani. La ansibu lakum mizanan. Ilahi. Ilahi ya ilahi. Ilahi ahlul balwa. Doaona umashaka duniani na tabu duniani. Mada takulu ya Rab. Ingu rambiyoje wanruwaona usufransi na tabu duniani. La ansibu lakum mizani. Ntumhanti zani uizani na balansi ya uvima zenje manezembi. Wanrungwa vimi wawo zenje mazangali wezilo zinji aunde zembi. Zivimu, nini ntumkazi za niwiza, nikamtubi miwa. La ilaha illa Allah. Wala hisaba alaikum. Wala nini kamtujujewa. Ntumpara nini mjujeni. Ina mrungudo paro ya uziswa hizo yafanya ye reponde. Nini ntumjujeni. La hisaba alaikum. Nsina makestu ya umuzisa ni nyingi.
eba le ufanya ntsumjujene usuku fulani kufanya ntsumjujene engweshelo ndrongo fulani ntsumjujene la ansibu lakum mizanan wala diwanan nane zelivru wanruwa lindoa waninkiwa ye kote droati ne kote goshi no dingone. Mriye ninkiwe kote droati ngondo mbebon. Hanikiwe livru kote goshi ngondo mron. Hanikuwa ho dingoni ngondo harima le kondo hondo neleko hola ho mro. Nyingi mtsumu imisani ye plasiyo wala mtsumbitani iho. Ilahi. Ilahi ya ilahi. إلهي يا إلهي ولا أنصب لكم ديوانا ولا أنصب لكم ديوانا لا إله إلا الله أهل البلوى أهل البلوى Duwakawona mabaya na tabu duniani. Duwakawona sufransi za tabu duniani. Wakawona sufransi za maradhi na wade duniani. Wakawone siwa maondo ne mahduye no waheza rohombi duniani. Na hone siwa maondo no wakaribu no wahule. Ahlul balwa. Ahlul balwa. أهل البلوى جمنيكا نزي تابويزو نزي سفراسي نزي مرضيزو إلي نمعذبوني تاكو تاهاو كافافو نسيو عذب أو فافو نسيو ذراو أو نسيو ونسا شيتو كشنامانا بمانا نواني كما وندو ياو نتابوزيزو سبابو ياهن دي سيكو يالوي نيفان Akotsaha leo vani tisiwa vimia balance njema na bi atatisizi kazahari mwa balance ilahi ya ilahi siku ya leo vani tisiwa vita vahanu vovualwa livru mtijimka na harara na duti na kauf ya ilahi ya ilahi يا إلهي سبحانك لا أنصب لكم ميزانا ولا أنصب لكم ديوانا اليوم أدخلكم الجنة بغير حساب أوسك وليو Simwesheyani njeni mtieni mbeboni watsina jujma, watsina adhab. Allah, Allah, siku ya lewi nivani. Na kolindra njeni mtieni mpevoni watsina hisab, watsina adhab. Simwambia nugharimwe Qur'ani ya ukana, Innama yuwafa sabirun. لا إله إلا الله إنما يوفى الصابرون إنما يوفى الصابرون إنما يوفى الصابرون بغير حساب إنما يوفى الصابرون إنما يوفى الصابرون بغير حساب حقيقة منيزي مغنغو جوكا وليبا وانرو وكوونا تابونا مشاكنا مراضينا بروبلم وكوونا سفرانسي ذا الدنيا وكو سبيريا وحمدي يا مولا واو الله
wakaushukuriana wahimidiana usibra na resistance okwa kufuru okwa asi zetabuzinu Yesu Francisinu ena 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans okwa dikroje hana tabu na souffrance wakausubiria hata usiku mgu ya juu watolea zetabu hizo wakauresiste hata usiku mgu ya juu watolea wakauresiste na tomaya ukamgungu juu watolea zetabu hizo usiku mgu ya nzawa ya wanike usiku mgu ya nzawa zembade zilawe auze problemu zilawe auze wanza uahunde wakana resistance na shibara mnyezi mgomba innama yuwafa sabiruna ajrahum bighairi hisab mnyezi mgungu joka waliva yansi huya kiyama watsina hisab uzambondo vi Allah bighairi hisab watsina hisab kaitsina kont kaitsina jujma kaitsina jujma wala kont yanguli wanga sawabu jana 1000 sawab 1 million sawab 2 million sawab nguli mwanga decision a decree officiel ilo hamgu harimwe Quran hamba yuwafa yuwafa watolivwa yuwafa yuwafa watolivwa deni atolivwa asabirun ni watu wanao mawondo na tabu be wasisubiria kwa sikufuru Allah problem zao na mashaka wasiresiste na uresiste wasisubiria na problem za dunia yuwafa sabirun asiwali vatimi ajrago ndezilivwa za hao ndezilivwa za hao yezilivwa ya joka uaninka yembebo mubango ni kiyama wabitiwari mwesirat watijujewa naam wativimi wazenje manezembi naam beghairi hisab sankont ketina limiti ya njema haina njema wajoka unikiwa kazi tina limiti ilahi Ya ilahi, ya ilahi. Subhanaka Rabbi. Rijaili yirikayoha rimwezi umbe za sibra. Wakuwa natabu na mashaka na maradhi na problemu za maisha. Wakuwa sibiria. Ujoka uambia yansi huya kiyama. Mabitana yitokum hawanan. La ilaha illa Allah. Innama bitalaitukum. لأعطيكم جزاء بغير حساب يا رب يا رب وتكفنا الرغو غرما يحدث يا ماندو إنو حدث القدسي الجليل ناري رغو غرما يحدث القدسي الجليل رنجيو غرما حدث يا ذيلي إنو حدث يمتوم محمد Ya mwando inu hadithi l-Qudisi yul-Jalil. Nyezi mguwa hindi ya kaurongo wa mperson. Ndaye utina mfano wa mbahindu. Narinjiyo karimwe ya viliri mwishilie. Mtume Muhammad ya rambi yee hadithi ya vili. Enda hivi tena. Narimswali ya mtume Muhammad. Rimtini ya jeemu mtume Muhammad. Unundo mwezi ya zalo ekairi wahezi umbe. Na mumtini ya jeemu mbili nraro. Haina wanzo mtume na mtini ya jeemu. Habibi, rinike hadithi ya vili mtume Muhammad. Hulari sarelewa ya hadithi l-Qudusi. Mtume rinike ya hadithi ya haho. Yalawa na nawe na haina wambao nga siravi wa tenanga simakini tenanga rijuwa ukaizo zilaya oga mnyezi mgo haukamgu harambi ya ukana wama ya mtiko ani lahawa mtumewe kwa mba izo wanza wano kazi zijaho roho onine ze pleziri za haho la in huwa illa wahyu yuha haina wambao izo ziloga mgu huere wa wahyi mnyezi mgunde ya huni kawambe Ya habibi, emwanzi wa waha ngubo mtume Muhammad. Rinike hadithi ya vili,
na Mwenyezi Mungu kaja paro hupara ukarimwe Qur'ani hele dzina la hao. Le dzina la hao lifumbulo ukarimwe Qur'ani 5 fois. Na Mwenyezi Mungu kaja kauhupara ukarimwaze 5 fois hizo. Shaizo nrongobo kawa ika obligatory uvumbulo. Wanruwa elewe mruvumbulo. Wa Mwenyezi Mungu eleza. Wama Muhammadun illa Rasul. Ye Muhammadi huo katina nrongozi nji itoti ndo uka ye mtume. Ye utujo uka ye mtume na zijue. Mwenyezi Mungu akanza juli seka Muhammadi we mtume. Ye yabili tena Mwenyezi Mungu uvumbu wa gamba. Wama Muhammadun. Mwenyezi Mungu uvumbu wa lathina amanu bima nuzila ala Muhammad. Do wanruwa amini ezaire wa mtume Muhammad. Mahala ghasa tena Mwenyezi Mungu gamba makana Muhammadun aba ahadi mirrijalikum. Muhammadi watimbaba hanyu shawo mtume wa yabeshe wangi shawo timbaba hanyu mrati do mparaka wa mbaba. Mwenyezi Mungu akufumbu wa lathina ili wanruwa eleweze nungu ya kanza uvumbu. Mwenyezi Mungu ardeleza wa ma Muhammadun illa nabiyo ila Muhammad illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul ya Muhammad huwa mtume hamade mitume wa hajana yangu jolawa bas mtume huvumbulwa le dzina la gako kat a 5 fois harimu Qur'an nungu kajaka uhupara shamungu akaheleza ndrongo wanruelewe akavumbulwa shamnyezi mungu kangu huparo kajapa ro hupara le dzina la gako ne mitume pia hawapare madzina ya hao ishoshe wa speciali shagako na mumtini ya JM special hau kama nadam ye hamdilo uka bumbaba hadi ila sheo ye kaparole zina lagahi mruha usiu usubutu upari mbaba wala ukabu abudu badi we mtofu adabu upari mzadze wala bobo hadeja upari mzadze wala bobo fulan we kuna adabu ya kututona kaula mbaba jambabago ya uparo bumbaba fula bumbaba khadi bumbaba fula haubo direkte haulande direkte haubo ministri bo ministri haubo raisi bo raisi haubo shefu bo shefu haubo mzeshe bo mzeshefu shawe kudoishia uanruwa uwe parole zinalaka kesoafi heda rajawa nikio bumbaba fula bumbaba ilende sheo basi Mwenyezi Mungu hapare mitume pia emadzina ya hao badi mtume Muhammad Mwenyezi Mungu kaja parompara angalio gharimu Qur'an wangalari mazi hadithi Mwenyezi Mungu kaja parompara mtume Muhammad ile dzina la hai na abu hapare mtume Nuhu le dzina la hai gharimu Qur'an ikamba ya Nuhu ihbit bisalami minna wa barakatin alaika. Ewe mtume Nuhu, juba urengeze rahma za Mungu za hele jahazi nezenema yuzo ufanya yuzo wambiwa. Ya Nuhu, ewe bwe Nuhu. Mwenyezi Mungu apara mtume Ibrahim amba ya Ibrahim. Wanadainahu an ya Ibrahim. Inna kathalika najizi almuhsini. Mungu hampara rime Qur'ani eleza hamba ya Ibrahim. Ewe mtume Ibrahim. Naam gamushiri ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu apara Musa. Ya Musa. Inni stafaituka ala nas. Tihutunguwa harimo wanru. Nihunika ye taurata ukaye mtume wa hebanu Israel. Ya Musa. Ewe bwe Musa. Mwenyezi Mungu hapara mtume Dawuda. Ya Dawuda. Inni. Gamu hujailiyo uke khalifatan fil art. Mwenyezi Mungu apare mitume Isa. Ya Isa bno Mariam. Mwenyezi Mungu apare ya Isa bno Mariam. Ewe bwe mtume Isa. Ewe bwe Isa. Ya Isa. Ewe bwe Isa mwana wa Mariam. Enni mutahir. Ngamu hutohirisho na hizo wanruwa uwa mbawa ni kuhifadhi ni uheze hombi nguni. Allah. Hata mbabatu Adam Mwenyezi Mungu mparale dzina lahe. Ya Adam. Ya Adam. Ewe bo Adam. Mwenyezi Mungu kaja paropara mtume yamba ya Muhammad. Ewe bo Muhammad. La. La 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 la. Mwenyezi Mungu kangu mparo ye humpara hamadzina special. Hadaraja special. Hautukufu special. Halangi special. Hashewo special. E kangu mparo ye gamba ya ayyuhan nabik.
nabii mtu. Ya Habibi Muhammad. Muhammad. Habibi.